siku kuu sana kwa ajili ya Kenya na hasa hususan kwetu sisi watu wa Malindi. Baada ya mahakama hii ya juu zaidi ya Kenya kutoa maamuzi yao, ambapo wa Kenya wamekuwa kwa muda huu wakijaribu kutathmini ni vipi mambo yataenda, lakini kwa sababu ni wa Kenya ambao tumeheshimu sheria, ni wa Kenya ambao ni wapenda amani, ni wa Kenya ambao tunajali taasisi ambazo zimefomiwa kisheria na kikatiba, ndio maana kukawa na uvumilivu huo mpaka leo hivi ambapo Maraga na timu yake wametoa maamuzi. Na tunashukuru, tunasherehekea, tunafurahikia kwa sababu kuanzia sasa Kenya sasa inachukua mwelekeo ambao tumekuwa tukiungojea kwa muda. Na tunataka kutangaza ama kuwaeleza watu ya kwamba kuanzia sasa hapa Kenya hivi hakuna vacuum ya uongozi, maana kiongozi ametangazwa rasmi. Na ni kiongozi ambaye sasa anatambulika kisheria, ni kiongozi ambaye mahakama imemtambua. Na kwa hivyo tunasema hasa kwa watu wetu wa Malindi, ni lazima tujue kwamba sasa hivi kuna kiongozi wa taifa la Kenya ambaye ndiye kiongozi wetu, ambaye ni lazima tuungane naye tufanye kazi ili Malindi pamoja na Kenya ziwezi kwenda mbele. Viva Uhuru, viva! Viva! Viva Jubilee, viva! Viva! Mwanzo ningependa kutoa shukrani kwa Wakenya wote, especially watu wa Kilifi County, kwa sababu tunaona kuna kuwa na matatizo mengine huko katika kaunti zingine, lakini hapa ndani ya Kilifi County kwetu hakuja kuwa na matatizo yoyote. Kwa hivyo hapa nataka niwashukuru wananchi wote wa Kilifi County na Mwenyezi Mungu awabariki. Amen. Jambo la pili ni kwamba leo sisi kama wananchi wa Malindi, wananchi wa Kilifi County, tunasherehekea ushindi wa Uhuru Muigai Kenyatta. Tumeelewana eh? Kwa sababu huyu mwanamume mbali ya kuwa na roho nzuri na matendo mazuri, tarehe 8 mwezi wa 8 alidhulumiwa mpaka ile aliyokuwa yamekuwa. Lakini hivi sasa tarehe 26 mwezi wa 10 alisimama kidete, akazunguka Kenya nzima kwenda kufanya campaign, na leo hii kina Maraga na wenzake wote wamesema kwamba Uhuru hana matatizo na Uhuru anatosha. Tumeelewana? Kwa hivyo hivi sasa Wakenya wenzangu, nataka niseme hivi kwamba hivi sasa rais wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Wale wengine wenye ambao walipigia kura wale viongozi wengine, tunawaambia ni pole. Jaribuni tena siku nyingine. 2022 haiko mbali. Maana najua bado kuna ule mzee bado anataka kusimama tena 2022.